Yani sisi tumepambana sana. Nishapigwa na soko zima la Karikoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili. Si unajua jua kama la size la saa 9. Yeah. Katikati ya uwanja anachukua mali ya mtu. Na mwenyewe yuko hapo hapo, changu na mimi nasema changu. Eh, hey, na makamano kienda hivyo hivyo. Ndio utokozi changu na yeye mwenye chake yupo. Si unanielewa? Na kuzingatia. Kwa ni changamoto kubwa sana. Hata yule mheshimiwa mwendesha mashtaka PP, hakimu unamchanganya. Mwenye mali yupo lakini wewe unasema chako. Yaani wewe ndio unaichelewesha kesi. Si unanielewa? Eh, yaani wewe ndio unachanganya wale PP mwendesha mashtaka, unamchanganya hakimu, yule mwenye mali yake ulijua nani unamchanganya. Yaani uko kwenye jamhuri standard teacher ile pale ipo ngao jembe, lakini bado unang'ang'ania chako. Afso cha kwako. Si chako sasa, mimi mtu wa mchezo. Na kweli kesi inaahirishwa. Mimi sinasema changu na yule anasema chake. Kwa hiyo nani atapatikana chake? Si leo tena. Unarudi tena jela. Eh bwana. Ngoja shauri tena lije kusomwa linapangwa tarehe nyingine. Sasa si hatari hiyo dismiss case. Kwa mtu kama hisi economy kabisa veteran nimepitia mambo mengi. Wewe unaweza kusema mbele ya jamhuri ukasema chako kitu. Na mwenye mali naye yupo. Hapana. Na anasema chake. Unaona ulivyokichukua, umekichukua kwenye mazingira ya watu. Na ulipigika pia. Na ulipigika sana. Na siku ya mahakamani unaulizwa, sawa bwana. Sababu mali tunajua unamchukulia mtu mchana usiku, kuna nyingine unamchukulia mtu usiku, unaendesha kesi unakamatwa, ustabei keko jela mahakamani. Mahakamani ukifika unaulizwa siku ya kuendesha mashtaka, bwana wewe ndugu mlalamikaji, unamtambua huyu? Hey, namtambua. Unamtambuaje? Ilikuwa usiku na wenzie. Ilikuwa usiku na wenzie wangapi? Watatu. Mbona ulimleta huyu mahakamani? Huyu ndo niliwahi kumkamata usiku, kwa uliwahi kumkamata yeye. Unaulizwa naye bwana Dotto Magari. Bwana Dotto Magari unamsikiliza huyu? Namsikiliza yeye. Naomba nimuulize swali. Eh bwana, wewe ulivyokuja kutoka kwako leo mahakamani asubuhi, ulipanda private car au ulipanda gari yako mwenyewe? Au ulipanda gari la abiria? Wewe nilipanda gari la abiria. Si private car yako mwenyewe, gari ya abiria. Kwenye abiria yako uliokaa pale, unaweza kumkumbuka uliokaa naye kiti chako ulikuwa watu wangapi? Wewe watu wawili, unaweza kumkumbuka? Basi mkumbuki. Sasa uliweza vipi kunikumbuka mimi bwana Dotto Magari usiku? Kama leo asubuhi umekuja na mtu kwenye kiti wewe. Haumkumbuki. Hivi si unanielewa? Yeye alikuwa anapangua. Haya, kama mimi kwa mahakamani kiitoga watu wanajaa hivi. Hivi. Si unajua kuna wengine wanakuja kuchukua habari tu, wengine waandishi wa habari tu, wapate economy case. Unajua kuna watu wengi wanaanza kuwa na sheria lakini hawajasoma. Lakini ile kuwahi kwao asubuhi kusikiliza kesi za watu mpaka wanapata elimu. Si unanielewa? Kwa mimi kesi yangu ikawa kama vile ni ya ajabu. Sijui kusoma na kuandika wala elimu. Paka kusaini kwangu mimi kidole paka leo umri huu. Adamu na Hawa hii. Mama Kizimkazi. Ti. Si unanielewa? Lakini ilikuwa nawapangua. Okay. Sienda shule yoyote. Yaani nilimuuliza swali chache tu. Wewe umeweza kunitambua siku ya manane, tulikuwa watatu, uliweza kunikamata mimi. Mimi ndio uliwahi kunikamata. Je, ulivyokuja hapa mahakamani ulipanda private car au ulipanda basi? Nilipanda basi, nikawa ngapi wao wawili? Unaweza kumtambua mwenzio alivango gani? Sijui. Hakimu, unamuelewa mama Kizimkazi? Kama akishindwa kunitambua mimi, kama usikanitambua leo mchana amtambui alokuja naye. Atamtambua mimi. Atamtambua huyo. Usiku. Nakupa dongo pale. Ndio unakuta mlalamikaji analia.